Nataka maisha iweze kurudi chini. Tunasema kwamba Zakayo ashuke kutoka kule kwa mti, watu wanaumia. Karo ya shule iko juu, vyakula viko juu, na tunasema kwamba kuanzia leo Zakayo ushuke, wananchi waweze kusikia vizuri. Zakayo ashukishe bei ya vitu chini, na sisi wote tukungane na baba ili tusukume Zakayo atoke kwenye kiti. 2027 baba ndo president. Tunataka uendelee na kukua hivyo unapigania Kenya. Baba umetupigania na bado tunataka uendelee na kutupigania. Tunaona Zakayo ameamuka na sisi tena kwa wakulima. Zakayo tafadhali shuka chini, hakuna ushuru kwa wakulima. Tumekataa na tumekataa katakata. But we still have hope in Raila, and that is why we are celebrating him today. His dream has not yet been achieved, and I want to assure him that we as his followers, we are still looking upon him to save Kenya. Tulisema utasaidia wamama. Wamama ndio wanalia. Wameshindwa hata kulea watoto. Wewe ulisema utasaidia ta boda boda. Umegeukia boda boda. Umeongeza mafuta. Umeongeza kila kitu. Mpaka boda boda wanahangaika. Vijana wamerudi wamekuwa waisi.